Ndio ule. Okay, si tuingie kwanza tumngojea nini? Maliziwa, naona ni kama anamaliziwa. Yeah. Ingia tu. Sasa ni? Oh, sana. Babe. Yeah. Umekuja right on time. Hapa ndo kwenye wanatengenezewa. Ni hapa. Naona ni wataalamu sana. Wanakufunda vizuri. So, nilikuwa nangoja hata ukam. Ndio ulipe. Ah, umemaliziwa? Okay. Ah, hata na mimi nimechoka, hata maliziwa tu tuende. Amina. Yes. Close. Yes. Kuna mtu ananiangalia hapa na ni mrembo. Gani huyo naye? Ndio huyo hapa. Gani huyo? Mwenye ananyolewa? Mwenye anashukwa? Hapana, huyo. Sasa wewe brother, utachomea hiyo same picha. Ni picha sisikie watu. Hata usishinde ukimimi sana. Naenda kinyozi, lazima ninyolewe. Unajua huko sikanyi na nywele. Oh. Ni how much? 1 2 3 4 5 6 7. Nimeshuka matuta 7. Moja ni 500. Eh? Madam. Yes. Baby. At 500. Guy, baby, so you know that I'm expensive. Nini? Sasa hiyo pesa yote sasa itatoka wapi? Ndio maana yake mimi naendanga na mama Livona. Mimi umetua wangu. Wangu ni 50 tu umemmaliza. Aish. 50. Hii ni stress nyingine unataka kuniongezea. Baby, relax. Prosper Maisha. Hiyo Maisha, my friend. Msana venye anajifanya ti ako na do. Huyu kumbe analipiwa. Hata mimi nimeshangaa, nimeshindwa hata cha kusema. Maybe you pay. Sasa mimi kama nilikuwa nimekuja na tao moja atalipa hii nini? Tao. Tao eh. Baby tao. Mimi moyo wangu na salon na tao. Sasa nywele tatu. Usijaribu kusema nywele tatu. Hiyo ni kunikosea heshima babe. Sasa wewe naona mambo itakuwa mbaya sana. Itabidi wewe utafute kazi ya kuona shopa. Sasa pesa kulipa rent sasa ndio nataka kushuka nywele. Baby eh? Unataka kuniaibisha sasa ni nini? Hii mambo sikuwa najua kama itakuwa hivi. Kama. Mimi tena. Aki baby unataka kuniaibisha mbele ya watu wote. Usiniaibishe, lipa tu hiyo pesa. Sasa mbona wewe 4500? Mbona hujaniambia kama hiyo pesa ndio umeshukwa nayo? Sasa si baby, kwani siku zote wewe unajua mimi na hizo matuta tatu nasema matuta tatu. Moja nashuka ngwa na 1000. Leo unaona nimechukua 7. Kumaanisha amenifanyia hata mwenye anafanya kwa banki. Natengeneza to. You pay we go. Kumbe una au kondangi pole. Hiyo kukonda hii au kondi pole wewe. Anza utaona nitoke nje wasinipike mali. Unaona aje sasa usoki. Wewe lipa mali yako. Ukitumia pesa kama hii. Ona ile tatu. Baby please stop that. Stop that. Unaniaibisha. Kuna lipa na M-Pesa. Kuna lipa na baby, kuna lipa na M-Pesa. Nimemuitisha ama ni yeye anaitisha hiyo pesa? Ni mimi nimemuitisha, hata nimemshuka na pesa kidogo sana. Pesa kidogo, nywele tatu? Nywele 7. Nywele 7 sasa. Na moja huwa tunalipisha 1000. Sasa kama mnalipisha hivyo, sasa kichwa mzima sasa itakuwa ni pesa ngapi? Kichwa mzima huwa tunalipisha 10000. 10000. Yeah. Na rent iko pesa ngapi? Rent usitaki kujua, rent huwa tunalipisha 10000. Wewe kama angekuwa hajawezi lipa rent yenyewe tunalipa rent yenyewe ya 6000 alafu nataka ashukwe na 10000. Prosper amekuja. Prosper. Madam hapana. Prosper. Walipia mrembo tuende bwana hata kama ni kufuliza fresh. Mwambie alipe. Sasa unajua hiyo hapa. Lipa na mpesa. Hata kama ni mpesa. Nataka kulipa, unasikia? Nataka kulipa, acha tuone hiyo nyumba tutaenda wapi. Tusipate kiateka ameifunga. Kwa natimu? Yeah, ndiyo. Ndiyo hapa. Sikifanya huna pesa. Oh my day. Umepatikana. Umepatikana mchana. Hapo salon? Yeah. Sawa. Sawa. Thank you. Tuende lakini. Kuchunge sana anaweza kuwa ajalipa. Epo kwenye farm. Kwenye farm. Asante lakini. Unajua fenya amelia hivi. Kimio. Imeingia, asante.
Saa, karibu. Karibu tena. Saa. Lakini mimi hawa watu warembo warembo hivi. Wacha wakae. Sasa wewe mama Libondo natumia 50. 50 kunyoa. Sisi tunatumia mangi. Karibu tena. Hapana. Au nilete marafiki zako pia. Ndawaleta. Haya. Mama Libondo nimepata hapa zindamuua. Hiyo nao ni gani ya leo? Wana tuonesha maneno mwaka huu. Unajua huyo dem nimemsonga na hiyo pesa yote yangu hapo ni 1000. Hiyo nyingine ni yake. Anagonganga huyo chali yake. Na uone venye kamekonda. Serious? Yeah. 1000? Eh. Yangu hapo ni 1000. Hizo zingine ni zake. He. Guy, venye mimi utisha 600 peke yake. Kaa hapo wewe shauri yako.